Alafu pia amekubali ya kwamba wengine wale ambao wanasema wanataka kujumuishwa kwa jeshi wajue ya kwamba kuna ratiba ile ambayo itafuatiliwa ya kuandika wanajeshi, lakini lazima kwanza wapitie kama wale wengine kupitia huu mradi wa PDDRCS. Si ni hivyo? Tumekubaliana hiyo. Alafu mengine ambaye wametaja ni ya kwamba mulisema ya kwamba huu mradi wa PDDRCS ya kwamba wengine wenu hamukuhusishwa na mulikuwa na matatizo na uongozi wa kitaifa wa hii, na amekubali kuangalia huo uongozi ahakikishe ni ya kwamba ni uongozi ambao utakuwa unakubalika na nyinyi ambao ni wahusika, na pia watarudi tena kwenu nyinyi kuwauliza maoni yenu ni kwa njia gani huo mradi utaweza ufaulu kwa kuwahusisha, lakini sio tu kuja kuambiwa mradi huu umetengenezwa huko, atawahusisha nyinyi na nyinyi mtakuwa part and parcel ya vile huo mradi utakuwa implemented. Na hiyo pia amekubali. Hiyo kati ya mambo mengine ni yale ambaye tumesema.